alafu Hadzabe seme pene eko ukuwa bosato sane eko kwa anga ema ma obe Hadzabe ndio maana kutaendelea semechana baba mia emeda kwe azane ya bosato na napuna katu azaka to alaka musia obe wako aseme ne eko kwa hiyo ne eko fe ubiti yako Hadzabe hamana kwa sababu itisa ne eko asoka ka ubiti na Toshugwa kimaheko Ako. Veda kuisha wo. Loko ona tena. Hapo. Akata na ukuwo o ta ko tsifi a tacha ko ngo ako. Suku amakubi. Ono kung tacha ko ngo mate ko ako. Abibi ako. Mitiwo. Ta ko si tibi mama ko ika ga ben. Matomana o matae ko. Kilo pibe. Matomana semene na iye ko eta. Mala gibisi yako uma. Ai ko ono kamu kani chei. Ai kisamu di parang. Ika ise ekusi aina unu.
I chami o te tasi. Mati ato o te. Sao kwa sa to o te. Onoko zangu sari mjana na. Hizi vijana bi. Ai damu ndio bebe iko kwa. Sikuti ya makopo hata wewe nikachukua nikaingiza ndani makopo. Kama laza za siku sio hapa ujinsi ane 4. Sali mundu alisema ende. Bibi akaya mimi. Ah? Pa kui. Tumako. Tumako dani. Apa dah? Bahaya. Hai. Teko. Fulu sama na kwa kunjikana na fe. Pashe ya Dubai. Hama. Sama. Papaya. Kwa.